Yaani nishakuwa mbaya hii. Hapa lazima nifanye kitu hapa. Malenda, Nyalombo, wote jamani, nawaombeni mnisimamie. Manake mimi mlinichagua toka muda mrefu sasa, nawafanyia kazi yenu. Naombeni mnisimamie katika hili. Mitimu yote ya kina Matimbwa, Nyakigumi, Nyamalenda, mnisimamie katika hili. Sasa nimekukabidhi hiyo fimbo, uende nao mpaka kwenye mti wa mizimu, iende ikaongezewe nguvu ili kuja kukabiliana na kijiji chetu. Manake hali inazidi kuwa mbaya, lazima ikaongezewe nguvu hiyo fimbo. Sawa bibi yangu, mimi nimekuelewa sana, lakini tambua kuwa nakumbuka nilienda kule Ngale nilikuwa mdogo sana, na wewe ndio ulinipeleka kule. Sasa sidhani kama ile njia naweza nikaikumbuka tena bibi yangu. Usiwe na wasiwasi babu, utafika tu. Mizimu itakusimamia, utafika mpaka kwenye mti wa mizimu. Wenga mwe, mwapendo, vipi kuhusiana na chakula pamoja na maji bibi yangu? Maana safari ni ndefu sana. Ila pia usiwe na wasiwasi babu, njia unayopita hiyo kuna mita, mabonde, milima. Kwa hiyo maji yatakuwepo na pia matunda yatakuwepo, na kingine kanguvu niliyokupa sasa hivi unadondoka nazo hapa, sidhani kama utasikia hata hamu ya kula chochote kile. Unaweza ukaenda mpaka ukarudi na usisikie hamu ya kula chochote kile, na safari yako itakugharimu siku iko mbili, usiku na mchana. Sawa bibi yangu kipenzi, mimi nimekuelewa sana na nitafanya kama ulivyoniagiza. Vijana wangu, huyu shupavu sana huyu. Namwomba Mwenyezi Mungu umjalie huyu mdogo wangu asije akalisi roho ya mama yake. Leo mpaya aendelee hivi hivi. Vipi, mbona ghafla? Kuna shida gani? Nina habari nzuri sana juu yetu, lakini habari hiyo hiyo nzuri inaweza kubadilika na ikawa habari mbaya sana zidi yetu. Habari gani? Nyangemba amemtuma mjukuu wake kupeleka fimbo katika mti wa mizimu. Unamzungumzia Pepe? Ndiyo, Pepe ameanza safari ya kupeleka fimbo katika mti wa mizimu. Imepelekwa kwenye mizimu? Sasa kuna uhusiano gani kati ya fimbo na sisi, au kati ya sisi na fimbo kupelekwa kwenye mizimu? Tayari Nyangemba amekuwa na wasiwasi na usalama wa kijiji.
anahisi jambo lolote baya linaweza likatokea muda wowote. Kwa hiyo ametumia nafasi hiyo kujihami. Na ndio maana ile fimbo imepelekwa katika mti wa mizimu. Ile fimbo ikirudi huko kutoka katika mti wa mizimu itakuwa ni hatari zaidi ya pale ilipo. Sasa tunatakiwa kufanya nini? Kinachotakiwa wakati huu, Nyangemba hawezi kuwa Nyangemba bila ile fimbo. Kwa hiyo wewe ungechukua nafasi ya kwenda kumuua Nyangemba ili tuwe uhuru na mambo yetu tunayoyataka. Safi. Unajua kwa ajili gani nakupenda? Wewe una akili sana. Niachie mimi niende kwa Nyangemba. Sawa. Lakini kipindi wewe unaenda kwa Nyangemba, mimi nitatumia muda huo kwenda kumpumbaza Pepe. Nihakikisha nachelewa kufika katika mti wa mizimu. Nimekuelewa. Tike. Na wewe uliyetu bonde kankanyaga bonde bonde kankanyaga tembo kichanganyisha matembana lele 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 lele. Na wewe uliyetu bonde kankanyaga tembo na tembo kankanyaga bonde kichanganyisha matembana. Mara nyingi huwa natimizaga ahadi zangu. Nilikuahidi nitarudi na nimerudi. Halafu Nyangemba, wewe huwezi kuwa Nyangemba pasipokuwa na fimbo. Ukajigamba? Hivi kwa akili zako za mwisho, unafikiri mimi naweza kutoka bila kutimiza azma yangu ninayotaka? Lakini mimi nakukataza, sio kwa ubaya. Sio kwa ubaya, kwa nia njema kabisa. Kwamba hicho unachotaka kukifanya sio vizuri. Sasa hiyo nia unayoiona wewe kwako nzuri, mimi kwangu ndo nia mbaya. Umekuwa ukisimama katika njia zangu. Umekuwa kipingamizi kikubwa sana. Sasa ili tupeane nafasi ya kila mtu kufanya anachokitaka. Leo nimekuja kwa lengo hili. Ni kutoa roho yako. Nimekufa cha ugaupi. Umri huu niogope kufa. Mimi kufa cha ugaupi. Ninachoonea huruma nafsi za watu ambao hawana hatia. Ndio mimi nazuia hicho. Nashukuru sana kwa kukubali ule msemo, kila nafsi itaonja mauti. Acha nikutangulize. Esabaritisha moyo wako. Kina matengwa. Kina nyategumi jamani. Mumuende mjukuu wangu jamani, huko atapalia, ataende salama, rudi salama. Kila baya mwenye uepuche na baya. Ninalotaka kumtokea mbele yake, basi mizimu msimame naye mjukuu wangu jamani. Aende salama, aweze kurudi salama. Ako kakechu, my baby. First of all, ningependa nikushukuru uongozi wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika. Tanzania. Rais wetu mteule, serikali yetu, waziri mkuu na bunge kwa ujumla. Nyangembo wewe mzuri. Ya vizuri siku hizi bwana.
kavi tutu vya 2000. Wewe kwa hiyo sio yako kuchukua mimi. Na kupiga makeup moja inaitwa mchocho kautaka. Mchocho kautaka. Yes! Mbigili. Sitaki kuamini kama kazi yako imeshindwa. Hilo neno kushindwa ndilo linaloniumiza. Nilifanya kadri ya uwezo wangu. Katika hatua za mwisho kabisa, mwanakijiji akatokea na akaharibu mpango mzima. Nikashindwa kutimiza dhamira yangu. Hivi sasa Wanyangemba ashamjua mbaya wake ni nani? Na kama kashamjua mbaya wake, ni lazima ajihami, kwa maana lazima ajilinde. Lakini Mbigili, huyu mwanakijiji hakuwa sababu ya wewe kushindwa kumaliza kazi yako ya kumua Nyangemba. Ungemua tu ili tufanye kazi yetu kwa uhuru. Lakini hilo sio lengo langu. Nia yangu, sitaki mwanakijiji yoyote hajue mpaka nitimize lengo langu. Wee, yani we Masepetu akasome, aka Mungu akwambia. Ikuangalia shop lako, mimi siwajua, mimi sipendagi wakosakosa makalio. Mtu asokuwa akayo mimi simtaki. Aka wewe Mwanyangemba una shop wewe. Haina haja ya kupeleka Uturuki ukoongeze kalio. Wewe kalio unalo umbo lako number 6 o'clock. Una umbo namba 6. Akifuani mimi sitaki kusema uongo. Mimi sipendi uongo. Mungu anasema, amsema kweli ni mpenzi wa Mungu. Sitaki Nyangemba niseme uongo niwe mpenzi wa shetani. Aka, wewe kifuani Nyangemba hiyo Tanganyika uongo. Kama unapiga deki, si takupeka Uturuki wakaboost yeti eh? Yawe saa 6. Bwana mimi Nyangemba, I love you so much and I hate you my brother. I was swear wa kwambia ninakupenda. Nataka nikuoe. Hii nyumba hii mwana ipete. Nikisema tu wanzuki nataka, wanzuki nakuja. Na laiti kama ningechukua hatua yote pale, ningeonekana tu. Na hilo sitaki litokee. Na ndo maana nikaamua nijipe muda. Lakini pia bado na imani na wewe. Siwezi kukosa mpango wote juu yako. Unaweza kunipa njia nyingine. Na tunaweza tukafanya jambo zuri sana. Ndio, ndio. Niko na wazo moja lilobaki. Lipi hilo? Na si lingine ni kuhakikisha fimbo hairudi mikononi mwa Nyangemba. Lazima ifike mikononi mwetu. Kwa hiyo wakati huu nataka nitumie nafasi ya kurudi polini kuhakikisha fimbo naitie mikononi mwangu. Na kama nikishindwa, ni lazima ujitokeze kama mama kuhakikisha ile fimbo haitoki mbali na sisi. Na kama ikifika kwa Nyangemba, basi kashajua wabaya wake, atatafuta njia yoyote ili atudhibiti. Nimekuelewa. Lazima tuanze na shina. Matawi yatafuata. Tike. Kwa hiyo nikisema nataka agorofa hapa na kuishi mimi na mpenzi wangu Nyangemba, agorofa wake. Sisi tuna enjoy tu. I love you. Wewe bwana wewe. Wewe bwana wewe. Niondolee shetani wako hapa. Oh, shetani unaniletea. Ndio kama niondolee shetani wako. Wewe unanipenda mimi? Kuwa na adabu. Kuwa na adabu wewe, ndakutolea yana wewe. Oh, nani mkwa mzazi wangu wewe? Oh, vipi huyo? Wakulinai mzazi wangu sio wewe. Wewe basi kama wewe unitaki mimi, wengi wananilia. Hii nafasi umepata chache hii Nyangemba. Hamna shida mimi, let me go. Nikatafute vitoto vya 2000. Wewe sio mtoto wa 10,000. Asambaitisha moyo wa Nyangemba akoka kichu. Pepe.
Ni wewe tena Utete? Ni mimi rafiki yako. Unahitaji nini kutoka kwangu Utete? Nimetumwa na mama yako. Mama yangu amekutuma? Ndio. Amekutuma nini Utete? Hakuna mzazi ambaye anatamani kumuona mwanae akipitia magumu. Na hususan ni kipindi hichi kigumu unachotembea katika msitu mzito. Kwa hiyo nikaona wakati huu ni wakati sahihi wa mimi kuchukua kupeleka kwa mama yako. Tafadhali nifuate. Hapana. Huu si wakati sahihi kabisa wa mimi kunipeleka kwa mama yangu. Mimi nadhani mpaka nitakapotekeleza jukumu alonipatia bibi yangu, hii fimbo inatakiwa niipeleke kwenye mtu wa mizimu. Nadhani utakipeleka wakati mwingine kwa mama yangu mzazi. Ingawa nampenda sana. Huu si wakati sahihi kabisa Utete. Naomba uniache. Tafuta wakati mwingine. Huu ni upuuzi wa kuku. Analelewa na mama yake na akikuwa anampanda mama yake. Haya, tike. Upeko. Thank you.